Kurigana na mrugamiriri wa tafarira ino Stephen Ndide, irogore iria guciarithania ngombe makiria ma 2500 na mbegu cia giredi muorotu ari kugacirithia urimi wa iria gicigo-ini giki. So unapata kwamba wale ndama watakapozaliwa na watakapopewa pia lishe bora, unapata ya kwamba au mandama wakiwa kubwa wataweza kutoa maziwa nyingi ukilinganisha na wale ngombe ambao ningependa kuita wazazi wao. Makeria na uguo, tafarira ino erigiriruo kwa dadura mieke ya mawira kuria duwethe, kuwenani omegu dhomithio jirashia kukinyaniria mihango ino. Alafu tukisha wafunza pia tuwaeza kuwapatia vifaa na vyombo ambao watakaltumia kusaidia wakulima katika vyama vya ushirika mbali mbali. Na vyombo hivyo ni kama vile pikipiki ulivyo viona, vile artificial insemination kit, ile semen tunawapatia. So kazi ambayo tunaweza kubuni ni kazi ya kilimo. Na tukifanya kilimo biashara, tutakuwa na pesa. So mimi nataka kuhimiza hasa vijana wetu, muingie kwa vikundi, ndio sasa tuwe tunaweza kumsaidia. Gavana wa Vihiga augete thirikari yake ni ihotorete kugacirithia urimi na makeria gukinyeria arimi utungata wa urigitani wa mahiu. Tunataka ku upgrade ngombe zetu, tutoke kwa hizi ngombe zetu ambazo na ukikamua unatoa kikombe moja na imekula nyasi the whole day. Tulisema hapana, we upgrade, tujanganye ngombe ya kienyeji na ya kisungu ndio ituletee maziwa kutosha. Tafarira ino erigiriruo kuhuthira muigana wa shilingi milioni 63 na yaya kwa bateria magetha mairia ginyarita milioni 48 kaunti ini ino. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa muigana.